Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba April 5, 2026 ameshiriki tamasha la Pasaka la Mtoko na Christina Shusho lililofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika tamasha hilo, Waziri Mkuu amesema kuwa Pasaka ni kipindi muhimu kinachowakumbusha Watanzania kuishi kwa upendo, mshikamano na kudumisha amani katika jamii. Amesema amani si kwa ajili ya faida ya rais wala serikali, bali ni kwa ajili ya kila mwananchi. Pasipo amani hata shughuli ndogo kama kujitafutia kipato haziwezi kufanyika. Ameeleza kuwa mnufaika wa kwanza wa amani ni mwananchi mwenyewe, kwani bila utulivu hata shughuli za kiuchumi, kijamii na ibada haziwezi kufanyika ipasavyo. Masuala yanayohusu amani, mnufaika wa kwanza ni kila Mtanzania. Kwenye kila eneo, mnufaika wa amani ni kila mwenye Mtanzania aliyeko kwenye eneo hilo. Leo hii pasingekuwa na amani eneo hili hapa, hata kama pangekuwa na amani Mwanza, hii shughuli hapa isingefanyika, na wenye shughuli Mwanza wao wangeendelea na shughuli, wenye shughuli Mbeya wao wangeendelea na shughuli. Kwa mnufaika wa kwanza wa amani ni mwananchi wa eneo husika. Ndio maana ukisoma kwenye neno la Mungu utaona Mungu akiwaambia mkauombee mji ule, maana kupitia mji ule, kupitia amani ya mji ule nanyi mtapata amani. Yaani hata mji wa utumwani unaambiwa uombee, kwa sababu kupitia amani ya mji ule ndio na wewe unapata amani. Amani si kwa ajili ya, si kwa faida ya rais wala si kwa faida ya serikali. Amani ni kwa ajili ya, ni kwa faida ya kila mwananchi mmoja mmoja. Hata mchoma mahindi pakivurugika utoki kwenda kuchoma mahindi barabarani. Hata kile kilicho kidogo, ikikosekana amani hauwezi ukakifanya, na pasipo amani hata kuomba huwezi kuomba. Kwa hiyo nikushukuru sana Baba Askofu pamoja na Baba Askofu ambao mmeongoza maombi kwa niaba ya wote kwa jambo zuri ambalo mmelisema kupitia maombi yenu. Mmomonyoko wa maadili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni jambo la hatari. Viongozi wa dini, wazazi, walezi, wote tunaosikiliza tujue ni wajibu wetu. Alichokisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, kuna Yuda mmoja kila familia, inaweza ikawa ni kweli, lakini tuna wajibu wa kuwabadilisha mayuda hao na wakawe wana wa Mungu ambao hawawezi kusaliti familia zao. Kama ni viongozi, wanatoka kwenye kila familia. Kwa hiyo kila familia lazima, kila mzazi achukue wajibu wake. Ni aina gani ya watoto unaowaleta kwa taifa letu? Unawaandaa kuwa wachungaji, mapadri, viongozi. Hata wezi wanatoka kwenye familia, majambazi wanatoka kwenye familia, walalushwa wanatoka kwenye familia fulani. Ukiona umeleta mtu mmoja akawa mlalushwa, mwizi, jambazi au mtu asiye na huruma kwa wengine, tafsiri yake ni kwamba wajibu wa kwanza wa ulinzi, amani na imani unaanzia kwenye ngazi ya familia. Na waomba wazazi tuangalie familia zetu.